Simon Kachapin akakaa na mimi karibu siku yote hapa kwa hii hall, akanipea nafasi bila kelele. Nikaendelesha, nikapewa hiyo maombi na nikashika uongozi yenu. Na kwa uwezo wa Mungu nimejaribu, sisemi nimefanya yote, nimejaribu kwa mwaka ngapi? Tano. Leo imeripeat tena. Na Biblia inasema sauti ya wanadamu pia ni sauti ya Mungu. Kama ingekuwa kwingine, unajua hii kura yetu tumeshindana na 1000, amenishinda na kura 1866. Kwingine ingekuwa drama. Lakini nataka niwaambie, na kama wapokotu wananisikiza saa hii, hii uongozi si yako. Na ukipewa hiyo nafasi hata ya makasa ama prefect, usimame nayo na uhakikishe imeenda vizuri inavyotakikana. So nimekuja na watu wangu sahi wanasikiza mimi, naongea kama gavana wenu, sicha handover. Musikie kabisa vizuri. Tabia ya kelele, tabia ya matusi, ya kukwarusana, kama Mungu amesema ni huyu, huyo ndiye atakayekuwa baba wenu, nitaite sahi ni handover kwenu. Yeye mwenyewe. Kwa heshima, na heshima si utumwa. Atakayekuwa baba wenu and I'm going to hand over. Kuna process inaendelea ya ku hand over. Government najua anytime in the next 2-3 days kuna namna vile inafanywa. Atakayekuwa baba wenu ni Simon Kachapin Kitalei.